Wimbi la vitendo vya ubakaji linalodaiwa kufanywa na baadhi ya vijana katika kata ya Iganzo iliyopo mkoa wa Mbeya imezua hofu kubwa miongoni mwa wananchi wa kata hiyo. Wananchi wanasema matukio hayo yanavunja misingi ya maadili katika jamii yao, kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa wakazi wa maeneo hayo, kama anavyozungumza diwani wa kata hiyo Daniel Mwanjoka pamoja na Asha Kawawa ambaye yeye ni mkazi wa maeneo hayo. Aidha, wananchi wameitaka serikali kuimarisha mifumo ya ulinzi na usalama, kutoa elimu ya juu ya madhara ya ubakaji na kuhakikisha waathirika wanapatiwa msaada wa kisheria, kitabibu na kisaikolojia. Cosmas TZA anatupa habari zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba. Moja ya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye kata yetu ya Iganzo ambayo hivi sasa yamesababisha tuitishe huu mkutano. Kwa hivyo kama nilivyosema awali, mkutano huu ni maalum kabisa kwa habari ya usalama. Na naomba niseme kwamba tunapozungumza usalama, tunazungumza usalama ni chakula, usalama ni uhai, usalama ni maji, usalama ni mali zetu, usalama ni wake zetu, usalama ni watoto wetu, usalama ni roho zetu. Kwa hivyo katikati hapa tulikuwa tukiendelea, tumeshakumbwa na mambo mengi ambayo leo yamesababisha itishe mkutano huu maalum. Hapa karibuni tumekuwa na matukio mengi. Nyinyi ni mashahidi. Vijana mpo hapa. Mambo yanayoendelea hapa mnayafahamu. Sisi wakina mama na mabinti na wasichana ndio waathirika wa sehemu kubwa, na ambao ndio tunaopata shida kwenye historia ya kubakwa ni mabinti na wakina mama. Vijana wa hapa wamejitetea kwamba sio wao, lakini na imani kwamba wao ndio walinzi wetu, wao ndio watoto wetu, wao ndio sehemu ya kutulinda sisi. Kwa nini mkubali tuathirike sisi? Kwa nini mkubali tuishi kwa shida? Na kwa nini tulalamike kiasi hiki? Kwa nini tuishi kwa shida kiasi hiki? Tunaomba vijana wetu, familia, nyinyi ni familia yetu, nyinyi ndio wa kututetea sisi, nyinyi ndio wa kutusaidia sisi. Tuepukane na hii hali. Mtu unabaki unalinda mlango uende kufanya biashara. Mtu unabaki unapita barabarani unaogopa. Mtu unaogopa kumtuma mtoto kwa sababu ya kusema ataenda kubakwa barabarani. Hapa tunaomba mtusaidie vijana wetu. Lakini kuna taarifa zinaripotiwa za ubakaji wa watoto. Matukio kama hayo yanazidi kuongezeka kwenye kata yetu. Yote hiyo inasababishwa na nini? Sisi wananchi hatutimizi majukumu yetu inavyopaswa. Sasa mimi nawaambia kuanzia leo na kuendelea huko mbele, sisi tutapita na doria wakati wote. Ni watahadharishe tu, isije mkaanza kuleta tena malalamiko, tunakamata, tutawakamata.